Wanafunzi wa kidato cha nne wakiwa miongoni mwa wale wanaojiandaa kurejea shuleni wiki ijayo. Baadhi yao ambao ni wakazi wa Turkana wana wasiwasi kwamba iwapo mitihani itafanywa mwaka ujao kama ilivyopangwa, basi hawatafanya vyema. Na mtazamaji, tangu shule kufungwa miezi saba iliyopita, wanafunzi hao hawajasoma chochote, huku wengi wao wakishughulika na kazi tofauti kama vile kuchunga mifugo. Emmanuel Chobot na taarifa hiyo inaangazia wasiwasi wa wanafunzi hao. Nixon Edung ni mtahiniwa wa kidato cha nne katika shule ya upili ya Songot kule Lokichogio. Nixon, ambaye ni mkazi wa Turkana, amekuwa akiwachunga mifugo wao hapa Oropoi kwa muda wa miezi saba sasa, tangu shule zifungwe mwezi Machi katika juhudi za kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Kutokana na umbali wa maeneo haya na ukosefu wa miundo msingi ifaayo, imekuwa vigumu kwake kufaidika na masomo ya mtandaoni. Hakuna nguvu za umeme wala masafa ya redio na TV ya kuwasaidia kusoma. Sisi hatuwezi access learning yote. Kuna learning inaipitia kwa mambo ya radio, FM. Kwa hivyo hapa FM haishiki. Hapa mambo ya network hakuna. Hapa mambo ya stima hakuna. Hauwezi browse. Naye Michelle Ejore anashughulika na kazi yake katika duka hili. Ni kazi ya kibarua aliyoanza baada ya shule kufungwa. Na kutokana na hali ngumu ya maisha nyumbani, hii imekuwa njia moja ya kupata hela atakazozitumia akirudi shuleni. Nikapata mtu mmoja ako na grocery, nikamwomba kazi. Nikamwambia asinilipe hiyo pesa, aniwekee ili shule itakapofunguliwa nitumie. Yani ikifika matime ya saa moja hivi, mtu anaingia anaenda kusoma, na mimi hapa tunakuja na wata moto. Zaidi ya wanafunzi 1050 katika kaunti ya Turkana hawajakuwa kifaidika na masomo ya mtandaoni au kwenye runinga na redio. Wasiwasi wao ni kuwa iwapo mitihani ya kitaifa itafanyika mwezi Machi kama ilivyoratibiwa, huenda wakapata matokeo yasiyoridhisha. Wakisema tunaenda kufanya mitihani, sisi tutaanguka tu, kozi mwenye ako Nairobi lazima atapita, kozi wanasoma. Ni kiripoti ya runinga ya Citizen kutoka eneo la Oropoi lililoko mpakani mwa nchi ya Kenya na Uganda. Mimi ni Cheboit Emmanuel.